ni kwa nini watu hawataki kutoa risiti kabisa? Yani hawataki kabisa, yani ni hawataki kutoa risiti, na ukiodai risiti ni vita, yani unatangaza vita. Sasa kwa kweli hicho kitu kinaniuga, kinanishangaza sana. Na ukikuta sisi kila wakati tunasisitiza kwamba ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti, tunawatangazia watu, lakini in practical watu hawataki. Watoa risiti ndio hawataki kutoa risiti. Wito kwa wafanyabiashara wanaouza bidhaa watoe risiti, na wananchi ambao wanaenda kununua pia wadai risiti. Wafahamu kwamba kulipa kodi ni jukumu la kila Mtanzania, na mtu ambaye anafanya biashara lazima alipe kodi. Na kila Mtanzania pia ana jukumu la kudai risiti pale ambapo ananunua bidhaa. Wilaya yetu ina fursa nyingi. Tuna ile Kalambo Waterfalls ambayo ni very potential kwa watalii, na pia tuna hizo bandari. Tuna bandari ya Kasanga na huku Kasesha pia tuna boda. Kote kuna potential kubwa tu ya watu kuinvest katika usafirishaji, bandari kavu na vitu vingi. Kwa hiyo tunategemea kutangaza fursa zilizopo huko ili watu waweze kuja kufanya biashara. Tumekutana na mkuu wa wilaya, naye katika mambo mengi aliyoongea kama changamoto za walipa kodi wa wilaya ya Kalambo ni elimu, kwamba tunatakiwa tuwape elimu. Bahati nzuri imeingia kwenye programu yetu kwamba tuna kawaida ya kuwapa elimu walipa kodi wa Kalambo, walipa kodi wote kwa ujumla. Tunataka kuwapa elimu ili wajue na waweze kulipa kodi kwa hiari bila kukimbizana nao. Na tunashukuru sasa hivi hii elimu imeanza kuwaingia, wanajileta wenyewe. Ila changamoto ambayo bado ni kubwa sana ambayo nalo limekuwa ni jambo kubwa ambalo tulikuwa tunalifanya katika zoezi letu tunalofanya, ni kuhamasisha kutoa risiti wanapofanya mauzo. Na tunawaomba Watanzania wote wanaponunua wadai risiti, kwa sababu adhabu zinazotolewa pale unaposhindwa kutoa risiti au kudai sio rafiki, na zinaweza zikaribu mtaji wako au mipango yako mingi. Tunahamasisha Watanzania mdai risiti na mtoe risiti ili kuondoa usumbufu unaweza kujitokeza. TRA na TPA ni kama kaka na dada, tunafanya kazi kwa pamoja. Mimi nilikuwa na shauri kwa upande wa TRA kwamba wateja wengi wanapokuja hapa wanakuwa discouraged na kodi. Wanadai kwamba kodi zetu ziko juu sana ukilinganisha na nchi za jirani ambaye Zambia, Kongo na Burundi. Kwa hiyo nilikuwa natoa ushauri kwamba wajaribu kuunda timu ya pamoja ambayo itaenda kwenye nchi za jirani ambako itakuwa Zambia, Kongo na Burundi, waangalie TRA za sehemu hizo zinafanyeje kazi, ili waangalie kwamba hayo madai yao na wadai, je, ni ya kweli kwamba kodi ziko juu au ziko chini. Biashara ya hapa naona kwamba iko vizuri sana. Nilikuwa na ushauri serikali kwamba iwekeze kuweka vyombo kwenye ziwa hili ambayo lina utajiri mkubwa sana, ambayo itatupatia mapato makubwa sana. Vile vile kiwekeza itaifanya kwamba serikali ione pesa ambayo imewekeza kwenye barabara hii inafanya kazi kama ilivyokusudiwa. Tunahamasisha kwamba waje waitumie bandari hii ya Kasanga na bandari zingine. Barabara kama unaona ni barabara ya lami, haina shida. Kwa hiyo tunakaribisha sana kuja hapa bandari ya Kasanga, wao huru kuja kutumia hii bandari. TRA pamoja tunajenga taifa letu.